Taifa la Tanzania ni tajiri ila limegeuka kumtesa raia wake. Ujambo na karibu kwa taarifa zetu za Kenyascope, na tafadhali kumbuka kusubscribe. Baada ya miaka 64 ya utawala wa Chama cha Mapinduzi, picha halisi ya Tanzania si ile ya ahadi za maendeleo, mbali ya kushindwa kwa mfumo mzima wa uongozi. Ni kushindwa kuonekana wazi katika kila kona ya maisha ya raia. Maji safi yasiyopatikana katika nchi yenye maziwa makubwa zaidi barani Afrika, huduma za afya zilizojaa uhaba katika taifa lenye rasilimali nyingi, elimu iliyoyumba huku kizazi kipya kikinyimwa zana za ushindani wa karne 21, na uchumi unaonufaisha wachache huku mamilioni wakibaki pembezoni. Huu si mkusanyiko wa bahati mbaya, ni matokeo ya utawala mrefu uliokosa uwajibikaji, uliojikita katika kulinda chama badala ya kuhudumia wananchi. Tanzania imebarikiwa na ardhi yenye rutuba, maziwa makubwa, madini na nguvu kazi changa. Hata hivyo, rasilimali hizo hazijatafsiriwa kuwa maisha bora kwa wananchi walio wengi. Upungufu wa maji safi unaendelea hata katika maeneo yenye vyanzo vikubwa, hali inayoonyesha miundombinu chakavu, usimamizi dhaifu na miradi inayokwama. Na katika miji mikubwa kama Dar es Salaam, bomba halitoi maji kwa uhakika. Vijijini na maeneo ya makazi duni, wanawake na watoto hutembea umbali mrefu kutafuta maji yasiyo salama. Chaguo kati ya kiu na hatari ya kiafya limekuwa kawaida ya maisha, ishara ya kushindwa kwa sera za msingi za huduma za jamii. Sekta ya afya imekuwa kioo kingine cha kushindwa, huku hospitali na zahanati zinakabiliwa na uhaba wa vifaa, dawa na watumishi wenye ujuzi. Foleni ndefu ucheleweshaji wa matibabu na upatikanaji mdogo wa huduma muhimu vimegeuka kuwa sehemu ya uzoefu wa kawaida kwa wagonjwa. Magonjwa yanayoweza kuzuilika na kutibika huendelea kuathiri jamii kwa sababu mfumo haujawekewa kipaumbele kinachostahili, na kadiri miaka inavyopita, uhaba wa wataalamu unaongezeka, ukionyesha ukosefu wa mkakati wa muda mrefu na kuwekeza katika rasilimali. Elimu, muhimili wa maendeleo ya taifa lolote, imebeba mzigo wa madarasa yaliyojaa kupita kiasi, walimu wanaolipwa mishahara duni na uhaba wa vitabu na vifaa vya kujifunzia. Vijana wengi wanamaliza shule bila ujuzi wa kutosha kukabiliana na soko la ajira au kujiajiri. Hali hii si matokeo ya siku moja, bali ni miongo ya kutoipa elimu uzito na ustahili katika bajeti na utekelezaji wa sera. Taifa linaloshindwa kuwekeza katika elimu linajinyima mustakabali wake. Na licha ya rasilimali na idadi kubwa ya vijana, ukosefu wa ajira na umaskini vinaendelea kukumba mamilioni. Ukuaji wa uchumi haujawa shirikishi, fursa zimeelekezwa zaidi kwa wanachama wa tabaka la kisiasa na mitandao ya chama kuliko wananchi kwa ujumla. Miaka ya usimamizi mbovu wa uchumi umeacha pengo kati ya takwimu za juu za ukuaji na uhalisia wa maisha ya kila siku. Na hapo ndipo dhana ya maendeleo inapopoteza maana yake, inaposhindwa kugusa kaya za kawaida. Kushindwa kwa CCM hakuko katika huduma pekee, bali pia katika misingi ya utawala bora. Madai ya katiba mpya yanaendeshwa na wananchi yamekuwa yakirejeshwa mezani kwa miaka, lakini yamezuiwa na kucheleweshwa. Taasisi huru za uchaguzi zimekuwa mada ya mjadala usioisha, huku imani ya umma ikidorora. Nafasi ya kisiasa imebanwa, sauti za upinzani zimenyamazishwa na asasi za kiraia zimekabiliwa na vikwazo. Mchakato wa uchaguzi badala ya kuwa ya ridhaa ya wananchi umekuwa chanzo cha hofu, vitisho na tuhuma za udanganyifu. Chaguzi zilizojaa tuhuma za udhibiti na uingiliaji zimeonyesha kipaumbele cha utawala kilipo kuendeleza uhai wa chama madarakani badala ya kulinda haki ya kuchagua. Hali imeunda mzunguko hatari ambapo ukosefu wa uwajibikaji ujilisha wenyewe. Bila chaguzi huru na taasisi imara, viongozi walazimiki kujibu kwa matokeo duni ya utawala. Mfumo unajilinda na wananchi hubaki watazamaji wa maamuzi yanayowaathiri moja kwa moja.
Kudhibiti vyombo vya habari, kuzima mijadala ya mitandaoni na kutumia sheria kama chombo cha kisiasa kumeongeza ufa kati ya dola na raia pale mahakama na vyombo vya usalama vinapotazamwa kama sehemu ya mashine ya kisiasa. Imani ya umma huporomoka. Na katika mazingira hayo, uhalali wa utawala haujengwi tena juu ya ridhaa, bali juu ya hofu na nguvu. Historia ya Afrika inaonyesha kuwa uhalali wa aina hii haudumu bila gharama kubwa kwa taifa. Mwelekeo huu hauko nje ya macho ya jumuiya ya kimataifa. Mashirika ya haki za binadamu, wafadhili wa maendeleo na majukwaa ya kikanda huangalia rekodi ya demokrasia na utawala bora kama kigezo cha ushirikiano. Taifa linaloonekana kukwama katika mzunguko wa uchaguzi usioaminika na ukandamizaji wa kisiasa hujikuta likikabiliwa na shinikizo la kidiplomasia na kiuchumi. Haya si masuala ya hadhi pekee, yana athari za moja kwa moja kwa uchumi na ustawi wa wananchi. Historia pia imeonyesha kuwa tawala zilizokita mizizi hazijirekebishi kwa hiari bila msukumo wa wananchi. Mbinu za amani, ususiaji, maandamano ya kistaarabu na ushiriki wa kiraia zimekuwa zana muhimu za mabadiliko ya kidemokrasia duniani. Mbinu hizi hubeba uhalali wa kimaadili na hujenga umoja wa kitaifa unaoweza kulazimisha mabadiliko bila kuharibu mshikamano wa jamii. Nguvu ya wananchi inapopagawa kwa nidhamu na kweli hutoa ujumbe ambao dola haiwezi kupuuza. Kwa miaka 64 CCM imepewa muda, mamlaka na rasilimali za kubadilisha maisha ya Watanzania, ila matokeo yanayoonekana leo, uhaba wa huduma za msingi, demokrasia iliyobanwa na uchumi jumuishi yanaonyesha pengo kubwa kati ya ahadi na uhalisia. Huu ni wakati wa kutathmini upya uhusiano kati ya chama na taifa na kudai uongozi unaowajibika kwa matokeo, si kwa historia ya chama. Tanzania iko katika mkondo ambao uchaguzi wake utamua si nani anaongoza, bali aina ya taifa itakuwaje. Kuendelea kukubali kushindwa kwa huduma, kushuka kwa demokrasia na kufifia kwa uwajibikaji kuna maanisha kuridhisha kizazi kijacho nchi iliyojaa uwezo lakini isiyoweza kutekeleza. Ukimya, hofu na kuzoea hali hii vina gharama kubwa kuliko changamoto za kudai mabadiliko. Na taifa lenye rasilimali, watu na historia ya amani halipaswi kuridhika na kiwango cha chini cha uongozi. Mustakabali wa Tanzania utategemea kama wananchi wataendelea kukubali utawala unaojilinda au watasitiza serikali inayofanya kazi kwa ajili yao. Na katika chaguo hilo, gharama ya kutochukua hatua leo inaweza kuwa hasara ya kesho, hasara ya fursa, haki na ndoto ya taifa linalotumikia watu wake badala ya chama kinachotawala. Ndio hayo tuliokuandalia siku ya leo kutoka hapa Kenyascope. Zidi kutusupport kwa kusubscribe, kulike na kushare video zetu, na vile kuguza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupokea taarifa hizi pindi tu tunapozileta.